Winda na Ushinde inaendeshwa na kampuni ya bia ya Serengeti SBL, ambapo wateja mbalimbali wataweza kushinda pesa taslim kuanzia shilingi 10,000 hadi milioni 1. Fudhia Yusuf anaripoti zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Alan Chonjo amesema kwamba nia ya kuwapa raha wateja wao, ambapo mteja anaweza kupata zawadi hizo kwa kuangalia chini ya kizibo ambapo watapata maelezo. Amesema katika promotion hiyo ya Winda na Ushinde, mteja anaweza kufaidika kwa mambo mbalimbali ikiwapo urahisi wa kinywaji hicho. Inakuletea leo promotion kabambe ambayo inaitwa Winda na Ushinde. Hii ni promotion ambayo ni mwendelezo wa kampeni yetu Tupo Pamoja katika Shangwe za Mafanikio, ambayo tulizindua takriban miezi miwili iliyopita, na tukasema basi tuendelee kuwajali wa Tanzania, tuendelee kuwajali watu ambao wanakunywa bia zetu kutoka kampuni ya Serengeti Breweries. Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10. Ibelezo.